Yeah, welcome back. Welcome back. This is the upcoming kwa nami hapa J Team Zia. Na najua mnashindwa kwa nini nafanya hivi eh. Unajua reggae wanasemaga weka mkono. Weka kidole. Sijui wanasemaga kwa nini weka kidole moja juu. Kila kidole moja juu alafu unazitoka. Anyway, we having a very very talented guy in the house anafanya reggae. Na mtakuwa mkimuona na amekuwa kwa industry. Let me say. Na umetoka kuona pale msanii ambaye anachipuka kidogo lakini huu tutamuita msanii anachipuka, tutamuita gwiji. Eh? Amebobea kwenye game. Ana video pale amefanya safi kabisa. Anyway, you can talk to me direct via WhatsApp, via Instagram, via zote. Unaziona pale zinapita kwenye runinga yako. Na of course, I'm J Team Zia na tuko naye msanii hapa anajita Murwa. Murwa Mziki. Murwa Mziki. Popo Buda. Karibu sana kwenye show. Asante. Asante, shukrani. Nashukuru sana kukuona kwenye show yetu. Hata mimi nimefurahi kuwa hapa bana. Yeah, tueleze kuhusu mziki. Naona pale mziki reggae. Reggae bomba kabisa. Tuanze na nyimbo gani? Haya. Unataka tuanze na nyimbo gani? Haya, tuanze na ile ya kwanza, ile inaitwa Home. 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 Hiyo ndio ya kwanza nilirelease. Nakwambia Home amefanya huyu jamaa. Wacha utamsikia, utamsikia. Kwanza tupatie. Tupatie kwanza kidogo tuonjeshe. Tupatie chorus ya Home. Oh, would you believe me? I forgot about the clouds and the saints and the heavens and I. Somehow I couldn't find my way home. Late in the evening, I forgot about the clouds and the saints and the heavens and I. Somehow I couldn't find my way home. Kionjo kidogo. Sauti nayo. Asante. Mziki ulianzia wapi? Mziki ulianzia wapi? Mziki tulianzia kitambo bana. Ulianzia kitambo. Ukianzia high school kidogo kidogo lakini ile oi. Okay. Tuseme when I started performing properly. Nilianza 1997. 1997. Najua kuna wengine hapo mko mmezaliwa. Lakini mko hakuna noma. Yeah, wako. Yeah, so nilianza 1997. Sasa enzi zile tulikuwa tunafanya theater, yeah. Stage performances. Yeah. Musicals kutoka hapo tukaanza kikundi na former high school mates kutoka hapa Hill School. Yeah. Tukaanza group kidogo. So we were around for like 3 years. Hapo ulikuwa wapi? Yeah. Ulikuwa university ama ulikuwa college ama ulikuwa? No, here's the thing. Unajua sasa hizi groups tulikuwa tunaform tukitoka high school. Hmm. So hiyo time tukiwa college tukianza life kidogo tulishikana but mainly ilikuwa wale watu tulikuwa nao high school. Okay. Yeah, and high school tulikuwa Upper Hill School. 97 mimi nilikuwa I think class 7. Mbali bwana. And here we are, tumepatana. Yeah. Awesome. Yeah? So mziki ulianzia pale hizo ulianzia huko nikasukuma entertainment for a long time. Okay. Kwa sababu from like 97 mpaka around 2005 2006. Yeah. Nilikuwa mainly theater, oh, music, I was busy. But you know, time nilikuwa na college na start out in life. Okay. So kutoka hapo sasa nikaingia corporate life. Mm-hmm. Na nikaishika and I'm still there. But I stuck there for like 12 years. Sasa I'm still in corporate. Eh? Okay. Lakini ilifika mahali nikasema sasa nasikia bado unavutwa. Haya nikasema unajua sasa just to put it plain. Wanasema mziki hauzeeki. Hautoki kwa roho. Unafanya hata miaka 100. Tulimuona pale Bikidude wa Mombasani kule. Alifanya muziki mpaka muziki aishi. Kongwe. Yeah, so muziki ukachukua jina ya reggae. Reggae nikachukua. Unajua pia reggae is a good music. Unajua ni kitu kila mtu anaifeel as in reggae ina complications. Okay. Na unaona pia hii umri yangu bana siwezi kwenda hizo matatizo. Bana mimi hata sitaki hata sana tuongee sana. Si unipatie tu kidogo verse moja verse ya Home. Verse moja tu. Verse moja. Alafu tu mix pale kidogo na muziki wake. Hebu tusikie. It's been too long since I've seen the sun. Been too long since the road began. Too many words in me making doubt. Too many choices to think about. So many answers I have lost. So many lines I shouldn't have crossed. I stood strong, scream and shout. 3 a.m. and I'm screaming out. Would you believe me? I forgot about the clouds and the saints and the heavens and I. Somehow I couldn't find my way home. Mziki bomba. Ay. Mziki bomba. Ay, kabisa yani paka yani unagusa pale kwenye roho yani. Ah, nimeshukuru. Ukiandika Home ulikuwa unafikiria nini? Ah, unajua ni life experience bana. Unajua sasa
it's like coming back to your first love. Yeah, unajua sasa unaandika wimbo. Yeah. Unafikiria kitu personal. Something okay. Something imekugusa. So it's something that was personal. It is something deeply that personal. You went through. Yeah, so unajua at some point you look back and you say ukikumbuka zile vitu umeona kwa maisha nini, the first love, it's like coming back to your first love. Okay. So nikakaa hapo ndo nilipata hiyo idea. It's like coming home. Wow. And from there it was a history. Hapo ndo ilijishikia hapo. Wow. This is awesome. So do you have people that you're mentoring because you've been in the industry for long? In fact, it's a good thing you've asked me that. Unajua vile nilisema, Selene Lianza zamani, if I had had the opportunities that I could have been given by someone to mentor me. Yeah. Back then unajua hatukuwa na hiyo nini, hatukuwa na hiyo ability, recording, nini, yeah. Even mentorship, guidance. Yeah. Hiyo hatukuwa nayo. Na kuna promise nilijiambia kwa sababu nilisema kama Mungu atanisaidia at least nitoke kutoka hapo nifike pale at least nitakuwa comfortable kidogo, lazima nikumbuke pale nilikuwa nimeanza penye umetoka. And sure enough, siseme ati mimi ni tajiri ama nini ama kitu kama hiyo, but I'm committed kwa sababu naona kama naweza nikamsaidia mtu it seem take so long kama mimi vile sasa ndo narudi sasa exactly. Naona feeling comfortable so in fact nataka ku announce kitu sasa listen to this is getting somewhere. Okay. There's a competition. So there's a competition nataka kuran, okay? You can check me out Murua Mziki. Murua Mziki. On Facebook, Instagram, Twitter. Yeah. Masharti terms and conditions takuwa kwa hiyo on my social media. But the whole thing is whoever will take part, the winner who is going to be there. Yeah. I'm going to promote someone who is starting out. I will help you with your first time music recording and your first video. At least hapo ni kuanzishia una good note. Wow. Because if you have so that, what are the requirements? What should I do? I'm an upcoming artist right now. He's watching, she's watching. What can I do? What am I supposed to do? Now, go to my social media. Simple. Simple as that. It's not a complicated thing. Really, okay, it's just an opportunity for you to show me that you have a talent, you can sing. Simple as that. As simple as that. Because if you, basically I want you to perform a song. There's a song that I want you to perform it in your own way. There's my song, the way I've done it. Yeah. But you know you're not me. Yeah, that's true. Kipawa chako ni chako. Sasa nataka, when do you want to win more? So the social media, the handle, ama, it's the Facebook social media, it's the same. Facebook, Instagram, Twitter. Okay. I'll be running it across all of these handles. Murua Mziki. Murua Mziki. Okay. The thing is, just check it out. Yeah. Take part, you're going to send in your submission. And the guy or lady who is successful, I am going to promote your first recording and your first video. I'm telling you, this is an opportunity. Courtesy of the upcoming, we always do this. The other time we partnered with the Tukuza Awards, wamekuja on board. That means we are doing something great for you guys, for you. So you need to take part. Where did you get this talent from? Is it inborn among parents? Ni ya Mungu bana. Ni ya Mungu. Ni wewe peke yako unaimba nyumbani? No, there's myself and I have my oldest brother. He was also a musician. Yeah, but unajua sasa it's funny. Unajua ni kama home because my dad was a published writer. My oldest brother is a musician, my other brother is a writer. Mimi sasa ndo hata nilipotea. Nikaenda kazi ya ofisi nilitupa mbao kidogo sasa nikarudishwa kidogo. Kwa familia ya talents. It's an artistic family. Do you have a family? Do you got a wife? Yes, I do. I'm married. Yeah. And I have two children, two boys. Yeah. Age 9 and 6. Are they also taking part in music or? Well, unajua sasa what we do nowadays, we inform them. Yeah. And you see whether they'll be interested. Unajua sasa pia you cannot push your dreams on these guys. Okay. Sasa unajua now there is my profession, kuna ule moja naona nataka kushika hiyo profession, not I'm doing professionally. Yeah. Kuna mwingine naona hapo ako na ka art kidogo lakini bado ni mdogo, but you know you don't push them. Unaangalia una gauge. Yeah. Kiona interest hivi akiona. You just By the way, why did you choose reggae? Reggae is universal. Ni kama SI unit. Yeah. Ushaiona kuna show yoyote when they are playing anything like hip hop or like nini yeah alafu angusha reggae inamaliza kila kitu show inaishia hata those days when I used to go to clubbing reggae ndio ilikuwa inamaliza story lazima na ukicheki hata wale wame hit Africa if you look at it honestly wale wame hit ukicheki la Kidube Alpha Blondy atatoa ngoma hata usikii kile anasema lakini nakuguza. I'm also doing reggae very soon. Tufanye collab buda. Hata ndio nilikuwa nakuuliza. Kuja kwanza collab. What do I do? No, it is very simple. Just reach out to me. Yeah. And we check. Unajua for us me I'm doing it from the heart. Unajua this is something I love so much. I also do for passion. Lazima. Yeah. Lazima. Good things come from so passion. So what can you tell upcoming artists wenye wanafanya sasa muziki? Mimi nitasema do it for the right reasons. Advice. Umecheki, whatever you do, whether it is art or whatever, do it for the right reasons. And if you really have that passion, commit. Passion should come first. It is your passion. Yeah. And I'll tell you, because I have done it, I stopped, I'm doing it again and all that. If you're going to do it for the right reasons and do it the right way. And don't get discouraged because unajua shida kwa every industry, lazima utagongwa. The first time you're going to have mahad knocks, upate mashida, manini. Lakini don't give up, persist.
And also look for honest feedback. Kwa sababu utacheki labda unafikiri uko na hiyo talent na maybe you're not. Ama ufikiri hauna talent lakini uko nayo. Get honest feedback. Alafu sasa hiyo feedback ikikuja, that is when now you say I can go for it and focus. I think the success in anything borrow kuja na the right reasons, the right attitude and the right energy. You'll make it. Wow. Make it. Yeah. I'm humbled because I'm not even supposed to be hosting this guy. He's actually supposed to be hosting me. He yani gwiji amekole yani I'm so much. Basho the man with unajua sasa hiyo yako siezi bana. Hiyo siezi. Limbs. Wewe unataka labda shout outs unaweza peana labda. No, shout outs basically probably start with my family. Yeah. Especially my two boys George and Joe. Yeah. Wafaa kwa melala by now but it's okay. Wanalala saa moja na nusu usiku. Ah, sasa time ya homework bana, walale. Okay, sawa. So but a special shout out to my boys, to my family. Yeah. Okay. To my team, my social media team, my production team, the video team, asanteni sana. And to my fans, follow me. Let's engage, let's interact. Tujenge muziki wase. So, hivyo ndo tumefika mwisho, but before we, you know, get off this set and before you call it a day, yes. Always you have to perform for us. And which song do you feel you want to perform for us, which is the coolest? Today I want to do Home. Uh-huh. Champion will come in the competition. So next time, I think we'll come and talk about Champion after the contest. After the contest. Actually, we can come and discuss the contest next time. Yeah. Yeah. Actually, the contest will come after like a week or fortnight? Next week, yeah. Okay, you're gonna... We are going to be running it next week. We're just checking the logistics, the dates and everything. Amesema mpate katika social media, I will repeat for you. Yes. Murua. Murua mziki. Mziki, yeah. Oh, Murua. Yeah. Same thing. Murua mziki. Anyway, before I call it a day, I always tell you a story. Na leo nitawaambia kuhusu kulala. Usingizi ni kitu kibaya sana. Msizoe kulalalala. Manake niliona tukiwa high school tulikuwa tunatesa wajamaa sana. Pale nakumbuka siku moja tukiwa CU, nilikuwa nasomea kule Ukambani kule Mutiso alilala pale kwa CU. Pale kumekuja magest, kuna mpaka head teacher ako pale, kuna preacher ako pale, wanafunzi tumekaa pale, tunasikiza word. Sasa ikafika time pale, unajua lazima msome Biblia. Sile mchungaji ameanza kusoma Biblia, Mutiso alikuwa kaput, off, ni zamedozi. So sile unajua pale watu kusoma Biblia lazima mnyamaze kidogo, tukamuamusha. Kwa ambo meambiwa, uamke uombe. Unajua sasa preacher anasoma Biblia anatafuta verse asome. Kaambia Mutiso haraka akaamka. Kaambia omba. Kaambia umeambiwa uombe. Akaamka akasema let us pray. Let us pray. Akwambia ilikuwa balaa. Watu wakashindwa bangi gani? Haya pia siku nyingine tumekaa na Mutiso bado alikuwa classmate wangu. Tumekaa unajua kulikuwa ile kusoma zile novels na nini. Mwalimu ametuambia tusome. Yule ameweza kusoma sentence mbili, huyu anasoma, Mutiso wako kaput. Nilipofika, mimi ni nani? Nilimfungulia page 4. Anaanza, ameamka nini? Nikamwambia soma hapo. Akaanza kusoma. Alikuwa off. Watu walicheka hao yote. Anyway, let's meet same time, same place here on Friday and I repeat of the same every Wednesday at 3 p.m. here ndani ya KUTV. Ukiwa na mimi JT Mzea and hey, it's a wrap. Tuambie nini? Yeah. Yeah. Way. So perform for us. Been too long since your love began. Too many words in me making doubt. Too many choices to think about. So many answers I have lost. So many lines I shouldn't have crossed. I stood strong, scream and shout. 3 a.m. and I'm screaming out. Would you believe me? I forgot about the clouds and the saints and the heaven and I. Somehow I couldn't find my way home. Late in the evening, I forgot about the clouds and the saints and the heaven and I. Somehow I couldn't find my way home. The ringing sound of a mission bell. Seals and secrets I can never tell. I thought hard and I thought long. Forgotten the words to a broken song. Lessons learned from childhood spent. To feed my kids and pay my rent. I must win, there's no doubt. My younger self is screaming out. Would you believe me? I've
forgot about the clouds and the saints and the heaven and I. Somehow I couldn't find my way home. Late in the evening, I forgot about the clouds and the saints and the heavens and I. Somehow I couldn't find my way home. Home, a simple place. I had no pain, I had no sorrow. Home, a place where I could always find my way. Place where every night.